sisi budget tumesikia MCS wameharibu ile budget governor alikuwa ametumia hao. Na mjue budget ndio ina run county. Na hakuna kitu inaweza kufanyika bila budget. Na tumesikia hata pesa ya madaktari yote mumeondoa. Sasa tunasema kitu kimoja. Wewe governor, kwa sababu hii budget imeharibiwa na MCS na wako na hasira na uchungu na wataki kuangalia mambo ya Wanjiku watu wa Kirinyaga, tunakuuliza tafadhali don't sign, usisign hiyo budget.